Dr. J.B. Masinde, make him welcome. Make him welcome. Hallelujah. Make him welcome. Make him welcome until he gets over here. Whoa. Hallelujah. Asante, asante, asante. Hamjambo jamini. Bwana asifiwe. Mko salama. Unampenda Yesu. Uliyesimama naye karibu mpe salamu zangu, mwambie askofu ankusalimia, ankuuliza unketije, unkaaje, kule untoka, kukoje, muulize tu kule umetoka kunkaaje. Anasemaje mjirani yako? Anasema ni kubaya. Ati ni kuzuri. Bwana asifiwe. Asante sana baba askofu na mama askofu kutualika. Kuja kuwa hapa, we never take it for granted. We never take it for granted. Tunapoalikwa hivi, tunachukulia ni jambo la maana. Askofu amepanga mkutano, Roho Mungu ameandaa mkutano. Kualikwa kuja kushiriki, tunachukuaga ni jambo la maana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, jioni hii ya leo samahani, mnajua hali ya Nairobi mvua ikinyesha, na madereva wetu wengine hawana adabu, wametufungia njia, lakini ndugu wa hika hapa kanisani wakaja wakani, pale nilikuwa nimekwama kwama, wakaniambia rudi hivi, tutokee hapa, tupitie hapa, wakanionyesha panya ruti ingine iko pande hii, leo nimeifahamu, next time siji hii njia, tafuata tu hiyo, hiyo nimeonyeshwa inakuja hapa direct, hii ni direct injection, inafika hapa mara moja, ndio nitafuataga. Bwana asifuwe sana. Wewe ni mkalimani? Bwana asifuwe sana. Una kalimani kwa Kiswahili, Kiingereza, Kiingereza, Swahili. Si Kikuyu. Unaweza kufanya yote? Yote. Haya, tutajua la kufanya. Bwana asifuwe sana. Amen. Mwangalie tu jirani, mwambie jirani yangu, nilikwambia mwaka uliopita, I told you last year, kama utaki kumsifu Bwana, if you don't want to praise, usisimame karibu na mimi tena. Don't stand next to me again. Natumai. Natumai. Ulijifunza. Ulijifunza. Ni yule mlikuwa na last year ama yule alitoroka? Huyu ni mwingine. Mwambie basi na kuonya. Aliyekuwa hapa mako uliopita ametoroka. Sasa na wewe usipojifunza hata wewe utahama. Na si mwaka ujao, kesho. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na tukae chini tafadhali. Asante baba askofu kutuombea. Tuangalie chuo cha Samueli wa kwanza. Yes. First Samuel. Sura ni ya 17. Hiyo nimekuwa ni pesa za Tanzania siko hapa. Mimi bookmarkers natumia pesa. Hii ni ya Tanzania, hii ni ya Rwanda, kuna ya Zambia, kuna ya Uganda, kuna ya China, kuna ya Kenya. Ndizo natumia kama bookmarkers. Ni kweli, si ni pesa sawa sawa Tanzania. Hii ni shilingi 1000 ya Tanzania. Ni 5000 za Tanzania hapa, ndio nimeweka bookmark hapa. Hii ni 10,000 ya Rwanda. Hii hapa kuna 1,000 kwacha. Kuna 1,000 yuan za hata za China ziko hapa ndani. Na hata dola ziko. Ndio natumia. Na shilingi 20 ya Kenya. Hili iko na picha ya Kenya hata. Kuna pauni 5 za Uingereza hapa. These are 5 pounds. Natumia kama bookmarker. Sasa nyinyi mnaniangalia, you think siwaambi uko. Hii ni ya zamani ya 1,000 lira za kutoka Italia. Si ni shilingi 20 ya Kenya. Iko hapa, hii ni soda. Bwana asifiwe sana. Bank of Uganda pia iko hapa. Nimeweka tu hapa makusudi ili ku mark my Bible ili Bwana asifiwe sana. It is 100 yuan from China. Sura Mao Zedong ndio hii. Ndio hii. Kwa hivyo wengine nawaambia askofu aniamini. That's how much God can bless you until you use money as bookmarkers. Bwana atakubariki hadi unazitumia kama bookmarkers. Tell your neighbor, don't be jealous. Usione wivu. Ile ujumbe ya leo nimeweka pesa ya Tanzania. Siku hiyo nakuta wa Tanzania. Niliweka hiyo page. God is good. Bwana asifiwe sana. Shukuru kuona ndugu wachungaji na Wakristo kutoka Tanzania. Mungu awabariki sana. Niko chuo cha
Samueli wa kwanza sura ya 16. Nataka tuangalie. Nasikia mnaitwa touching people, Uguza changing watu, lives. Badirisha maisha. Touching people, watu, changing lives. Badirisha maisha. That's one of the our pillars in our strategic plan. Hiyo ni moja ya mbinu zetu katika nguzo. Nguzo. Sasa you have to go faster. Kwa maana nimeambia wakati wangu si mrefu. Kwa hivyo uende faster ama ukae chini. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Tenda faster. Kabisa. Asante. Mo hiyo ni moja hapa nguzo zetu katika malengo yetu katika kanisa letu la Deliverance Church. Moja hapa nguzo ni kwamba lazima tuweze kubadilisha ile jamii. Pale kanisa la Deliverance Church lilipo linakuwa kama agent ya kubadilisha hiyo jamii. Bwana asifiwe sana. Na hapa Kasarani mko mstari wa mbele. Hapa mna shule. Kama mwacheni kuninyamazia. Askofu huyu ana maono ya vitu vingi sana hapa. Na mimi nasimama naye katika hayo maono. Bwana asifiwe sana. Daudi, we shall learn from the life of David very quickly. Tutajifundisha kutoka maisha ya Daudi kwa haraka. Because there are some beliefs we must change about ourselves. Kwa sababu kuna mambo tumeamini lazima tuyabadilishe. You cannot touch lives. Hawezi guza maisha. And change lives. Ama ubadilishe. Unless you change some beliefs. Isipokuwa ubadilishe about yourself. Kuhusu wewe mwenyewe. So tonight, because this is the first meeting, kwa sababu usiku ndio wa kwanza, let us work on ourselves. Hebu tujitifanyie kazi wenyewe. Somebody say amen. Amina. Let us work on ourselves. So open first Samuel chapter 16 and 17 and keep it open. Hebu fungua Samueli wa kwanza 16 na 17 iwe. We shall just pick a verse here there because there are six things I want to pick out of there and get out of your way. Na mambo sita ningetaka kuchukua kutoka pale alafu niondoke. I'll not expand on them very much because your bishop can come and expound them later. Sitaelezea zaidi kwa sababu askofu ataelezea. But I want you to see what happens in this story. Lakini ningetaka uone yaliyotendeka katika hadithi. God telling a man called Samuel. Mungu anamwambia Samuel. How long will you mourn for Saul seeing I've rejected him from reigning of Israel? Kuhusu Israeli. In other words, the reign of Saul is finished. Utawala wake Sauli umeisha. And God tells Samuel, take your horn. Na Mungu anamwambia Samuel ichukua pembe yake. Fill it with oil. Ijaze kwa mafuta. Go to the house of Jesse the Bethlehemite. Endenda katika nyumba ya Jesse. For I have provided myself a king. Kwa kuwa nimejitwalia mfalme. Among his sons. Kati ya wana wake. And he comes. Na akafanya. And he tells Jesse, this is my mission. Na anamwambia Jesse, huu ndio shughuli zangu. Bring me your sons. Niletee wanao. Who can be king? Ambao wanaweza kuwa wafalme. Remember, he's coming to anoint a king. Hebu kumbuka anakuja kumpaka mafuta mfalme. And he tells Jesse, that's my mission. Na anamwambia Yese, hiyo ndiyo kazi yangu. Verse 6 it says. Mstari wa 6 asema. So it was when they came before him. Na basi ikawa walipokuja mbele zake. Then he looked at Eliab. Kwamba akamtazama Eliab. And said, surely the Lord's anointed is before him. Akasema hakika mpako wa Mungu. But the Lord said to Samuel. Lakini Mungu akamwambia Samuel, mstari wa 7. Do not consider his appearance. Ebu usichunguze. I'm about to start preaching. Yake, ama do not consider his appearance. Usiangalie or his yake. Height. For I have rejected him. Kwa kuwa the Lord does not look at the things man looks at. Mungu hatazami mambo ambayo mwanadamu utazama. Man looks at the outward appearance. Mwanadamu utazama but the Lord looks at the heart. Lakini Bwana utazama moyo. Inside someone in this house. Kuna mtu katika hii nyumba. I'm looking for where you are. Ninakutafuta mahali ulipo. There is a king and there's a champion. Kuna mfalme na kuna that your father may not have noticed. Ambaye baba yako hakutambua. Is this Deliverance Church? Hii ni kanisa la ukombozi. You know, this is my fourth sermon today. Unajua hii ndio jumbe yangu ya nne leo. I preached 3 times already. Nimehubiri mara nne na tatu. You can't afford to keep quiet when I'm teaching you like this. Kwa hivyo huwezi ninyamazia. Somebody say amen. Mtu aniambie amina. Someone say amen. Mtu aseme amina. The first thing you must change about yourself. Kitu cha kwanza kubadilisha is to understand. Ni kuweza God is looking at your heart. Mungu anatazama moyo. And what is in your heart? Na kilicho ndani ya moyo. Sio kiwango. Not at your appearance. Sio jinsi. Not at your gender. Not at your education. Not at your color. Sio hali ya rangi. Somebody say amen. Mtu aseme amin. Samuel was looking on the outside. Samueli akatazama hali ya nje. Jesse was looking on the outside. Aliyekuwa anatazama hali ya nje. God said no, on the outside. Mungu akasema they look like kings. Nje wanakaa kama wafalme. But inside, the king is not there. Mfalme hayupo. Somebody talk to me here. Mtu anene naye. Never compare yourself with other people. Na watu wengine. Never even
Don't even how I'm looking for the English word. Usimeze mate kitu cha watu wengine ati sasa ni warefu ama ni wanene ama wamesoma. Unaanza kuamezea mate. Isikutishe hiyo. Usijilinganishe na watu wengine. Kilicho ndani yako ni Jehova anajua. Na majira ikiifu. Am I in the right church here? Majira ikifika, atakiita, kitaonekana. Somebody say amen. Don't be jealous. Usiwe na wivu because of what others have. Kwa sababu ya kile and you do not have as yet. Na bado oh, they have a big house. They have a big car. They have a big this. Or they are doing that. And me, I'm not yet doing it. If you are here tonight, don't compare yourself with other people. Men look on the outside. Jehovah looks on the inside. I'm about to preach here. I say, man looks on the outside. Jehovah looks on the inside. Jehovah utazama ndani. Push your neighbor, tell your neighbor for me, neighbor. I may not look like a king. I may not be dressed like a king. I may not even be walking like a king. But inside me, there is a king already. I'm talking to someone here. The devil is a liar. It's not what you look like. It's not how you are dressed. It's not your color. It's not your gender. It's not your education. I'm talking to someone here. It's not anything about you physically. It's what the Lord has deposited inside you that shall change the community. Somebody say amen. You are not changing people by your height. Haubadilishi watu kwa kiwango cha. Or by your weight. Kwa uzito wako. Or by your age. Ama or by your agenda. Ama people shall be changed watu by what God has deposited na kile Bwana inside your heart. Ndani ya moyo. Somebody wako. Say amen. Mtu aseme amina. Look at your neighbor, tell your neighbor. Don't be fooled by the way I look right now. Na jinsi because, oh, talk to me someone. Because when the time comes, kwa sababu wakati utakapo I shall not look like this. Hautakaa jinsi ulivyo. Eliab came. Eliabu akaja. Shama came. Shama Elihu came. Eliahu Abinadab came. Abinadab seven of them saba were appearing. And God says, not that one. Mungu akasema, not that huyo. One. Nasio huyo. Not that nasio one. Huyo. Not that nasio one. Huyo. I'm prophesying to somebody here. Mtu sasa. There are people who are going to be told by Jehovah. Watu Theoshio. Na Theoshio. Wananige Theoshio. Na Theoshio. And until you appear. Hadi utakapo tokeza. They're not on this side. I say, until you appear. Hadi utakapo and the Lord says, on modo neochio. Someone told your neighbor, I am the person for this hour to change my community. Somebody say amen. Hallelujah. So the first belief we must change is we don't believe what the world has said about us. And don't compare yourself with other people. No. Just listen to what the Lord says. Point number two. Those whom the Father appoints, the Holy Spirit anoints. That is poetry for some of you. Those whom the Father appoints, the Holy Spirit anoints. Until David appeared. Look at verse 12. Listen to what the Bible says in verse 12. When they called David finally. So he sent and had him brought in. Akatumana aletwe sema soma hii but tafsiri tu hii. So he sent and brought him in. He was ruddy. With a fine appearance. And handsome features. And the Lord said, rise. And anoint him. He is the one. But before that moment. Verse 11. Samuel had said to Jesse. And all these the young people. Or the sons you have. And Jesse said, there is still the youngest. He is over there tending sheep.
mle malishoni anawatalisha kondoo. Samuel said. Samueli akasema. Send for him. Hebu mtumainie. For we will not sit down. Kwa kuwa hatutaketi. Until he arrives. Hadi atakapofika. They might not have chosen you in the first place. Yawezekana hawatakuchagua kwanza. But when your time of manifestation comes. Lakini wakati wako wa kudhihirika ukija. Shake your neighbor, tell him neighbor. Hebu muguze jirani. Don't go ahead of yourself. Mm-hmm. Wait for the timing of God. Because when the timing of God comes, those who refuse to respect you will be commanded by Jehovah not to sit down until you arrive. Kuna watu ambao wamekudharau. Mm-hmm. Wataambiwa na Jehovah. Mm. Huyo akiingia lazima mtasimama. Mm. Wapende wasipende. Mm. Kuna wazee watakusimamia. Yes. Kuna akina mama watakusimamia. Yes. Kuna watu watakusimamia. Mm. Kwa maana yule Mungu ameamua abarikiwe, anatiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Amen. Somebody say amen. Amen. Bampione bale wake kama tell neighbor. Jirani. You can't afford to sleep at this time. Hauwezi lala kwa wakati huu. Andara baba kazuta limamosika. If God appoints you, he will anoint you. Atakupaka. And when God anoints you, it changes your stature. Anabadilisha hali yako. Acts chapter 10 verse 38. Matendo ya mitume 10:38. Put it up on the screen quickly. Acts 10:38. Matendo ya mitume 10:38. I've taught on it in this church. It says how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power. Say Jesus of Nazareth. Come on, say like you are believers in the word. Jesus of Nazareth. Yesu wa Nazareti. Hilo lilikuwa jina lake la kitambulisho. La kipande. Umenielewa? Bila tunaweza kusema Jimmy Kimani wa Naivasha. JB Masinde wa Kakameka. Niendelea bana wachi hapo. Niulizie jirani yako wewe umetoka wapi? Muulize kwenu ni wapi? Bwana asiweza. Amen. Niendelea bana wachi hapo. Bishop, kuna watu hapa wakisema village yao ukiangalia kwa Google Map haitatokea. Kuna wengine hapa mkitaja ile kijiji mmetoka, tukiangalia katika detailed map of Tanzania. Hata hiyo kijiji haiko na ni detailed map. Niendelea malachi hapa. Ukienda kwa Google, utafute kijiji hicho kinaitwa fulani. Weke unaambiwa not found. Lakini wewe unatoka huko. Na kiko. Niendelea. Yesu wa Nazareth. Ataliitwa Yesu wa nani? Wa Nazareti. Kwa nini akaitwa Yesu wa Nazareti? Kwa sababu alipojitokeza mara ya kwanza alipatana na watu Andrea na Nathanaeli. Mnakumbuka? Mmoja akaenda kumuita ndugu yake akamwambia, "Tumempata Masihi." Yule ambaye Musa na manabii wametaja habari zake, tumemuona. Akauliza, "Na ni nani huyo?" "Ni Yesu wa Nazareti." Jamaa akasema, "Haiya." Ati Yesu wa wapi? Nazareti. Akaambia kilimo hiki. Hebu fikiria hata katika Nazareti nabii yote wacha Masihi. Wacha stop forget about the Messiah. Has a prophet ever come out of Nazareth? Ashawahi toka Nazareti. Ndio sasa na Masihi atoke huko. Nyinyi mmedanganywa. Lakini Roho alipomtia mafuta Yesu wa Nazareti. Yes. Alifanyika Masihi. Someone talk to me here. Mtu anene nami. Someone talk to me here. Mtu anene nami. Hiyo kijiji umetoka sijui kina sifa gani lakini nataka nikueleze sifa za kijiji chako haitazuia Mungu akubadilishe. Amen. Hallelujah. Mafuta yale yanapomwagiwa wewe yanakubadilisha ili mpendwa kile hakijafanyika na mwanaume yeyote kutoka kwenye kijiji chenu utafanya wewe. Amen. Utatimiza wewe. Amen. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Ati kijiji ushaona mtu amepita class 8. Wanafikaga 7 wasichana wanashika mimba. Niendelee. Ati wakifika form 4 vijana wanashika wazimu. Nimekosea?
Ati wakifikiria kuolewa, wanakaa katika ndoa miaka tatu wanatalakiwa. Mm-hmm. Na kuja kutangaza katika jina la Bwana. Amen. When the anointing comes upon you, hautatalakiwa. Uh-huh. Hautakufa mapema. Mm. Hautaacha kusoma. Yes. Utamaliza degree. Yes. Utafika mahali baba yako hakuweza kufika. Yes. Kilichomshinda baba yako utakitenda. Mm-hmm. Kilichomshinda babu yako utakitenda. Mm-hmm. Kwa kuwa magonjwa aliyomua babu yako, yes, hayatakuwa wewe. Yes. Somebody say amen. Amen. Mungu akikutia mafuta, mm-hmm, utaweza kufanya kitu ambacho wanadamu wanasema kwenye kijiji hicho, mm-hmm, hapajatoka daktari. Yes. Utakuwa wa kwanza. Kweli. Kwenye kijiji hicho hapachaendeshwa mtu ana gari la Masinde. Utakuwa wa kwanza kuingia nayo. Mm. Amen. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Najua tukiambia nafikiri tumegoroka. Mm-hmm. Tulitoka vijiji vya aina hiyo. Mm-hmm. Sisi unatuona hapa. Tulitoka karate. Mm-hmm. Mingine nimetoka Musaka. Mm-hmm. Wakati wa post-election violence nilikwama huko na mke huyu wangu siku tano sikuweza kutoka. Mm-hmm. Hebu njoo mama njoo akuone. Nilisahau kuintroduce kwa wale ambao Masai imeenda lakini nakuona ukichukua keki. Naona huyu madam, mm-hmm, anaitwa Mudhoni. Mm-hmm. Tulikaa naye siku tano tumekaa kama post-election victims. Mm-hmm. Utuchangie jameni kutupatia pole. Bwana asifiwe sana. Asante. Nikapiga simu kwa wazee wangu hapa naongambia nataka mje mtuchukue. Pilot akanipigia simu kutoka Wilson. Yuko tayari na helicopter. Kuja, mm-hmm, kunichukua. Ananiuliza ati wewe uko wapi? Niko Eshitari Primary School, Emusaka Village. Mm. Akanambia hiyo hata hatujui. Mimi nafikiri ni shule inajulikana. Kumbe haijulikani. Ilibidi nitoke nyumbani kwa mama saa 10 usiku, mm, kama mwizi. Kuokoa maisha yangu na mke wangu na watoto wangu. Mm-hmm. Watu wa Mungu, nataka nikueleze. Mm-hmm. Hivi leo narudi pale, mm-hmm, na gari nzito. Mm-hmm. Majirani wanaangalia. Yao msio na makome, na msio na makome, ni kafa na huyo ni senator. Ni senator. Ni MP. Mm-hmm. Wanasikia pana ni bishop. Amen. That shall be your story. That shall be your story. That shall be your story. The one that God anoints. Sorry, the one that God appoints. He anoints. How does he appoint you? He appoints you with a word. This week you have a word. Changing lives, transforming society. That's your appointment letter. Hiyo ndio maamuzi ama uteuzi wako. Nasema that's your appointment letter. Huo ndio uteuzi wako. Changing life, is it? Come on, say touching. Kuguza. Changing. Mm-hmm. Touching people. Kuguza watu. Changing. Kubadilisha maisha. You can see I went to school long ago. Nilienda shule miaka ile ya zamani. Yeye nilitoka shule zamani lakini bwana asifiwe, mm-hmm, sana. Tell your neighbor, that's our appointment letter. That's your job description right now. I release an anointing. I release an anointing of touching lives, changing communities, touching lives, changing communities. Tell your neighbor, that's our appointment letter. That's why Paul tells Timothy. In 1 Timothy chapter 1 verse 18. Timothy, my son, remember the prophetic word that was spoken over your life. Standing on that word, wage good warfare. I thought when I say the scripture, you put it up there. 1 Timothy chapter 1 verse 18. Timothy, my son, I give you this instruction. In keeping with the prophecies once made about you, such that following them, you may fight the good fight. Take that word that God has given to his servant. Stand on that word. Run with that word. Tell your neighbors, we exist to touch lives. We exist to change communities. Somebody say amen. That's our appointment letter. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Mtu aseme amin. I need to go quickly. I've got two more and I get out of your way. Niko na mbili ni eri niondoke. Bwana asifiwe sana. Amen.
Did you catch what I just said? Have you taken that? Somebody say amen. You must understand. The devil does not know what you are thinking. Change that thinking. That's a wrong belief. That the devil and God have been wrestling. And sometimes the devil puts God down. And then sometimes God comes in. And the devil is sweating. And God is sweating. No! The devil is defeated. In heaven. And on earth. And under the earth, he was defeated. He is toothless. He has no arms with him. His only weapon is called deception. That puts fear in our hearts. Do you understand me, friend? Do you know even right now? The devil does not even know what you are thinking until you speak it. He can't read your mind. No. He's not all-knowing. Change that belief. Only God is all-knowing. All-present. All-powerful. The devil is limited to the space we allow him. If you don't allow him, he cannot come. That's why the Bible says, resist him. And if you resist him, he will flee. He has got no other thing to do but to run away. So you must understand. The devil does not even know what you are thinking. Can I go further? He does not even know what God is planning to do with your life this week. Mungu anapanga kufanya na maisha yako. If the devil knew kama angelijua how God intends to transform your life this week, Bwana anakusudi kukubadilisha so that he may use you, ili akutumie, he would not have allowed you to come. Hangekuruhusu uje. How does that fit in this story? Je, inaingianaje na hadithi hii? Let me tell you how it fits in. Ebu nikwambie. If the devil knew kama shetani angejua that David has arrived on the scene, kwamba Daudi ameamteuliwa, amefika, he would not have allowed Goliath, hangemkubali Goliath, to come out of his tent that day. Atoke katika makao yake siku ile. The Bible says in the book of Acts, Biblia yasema katika Matendo ya Mitume, the rulers of this world, kwamba watawala wa ulimwengu, if they had known, kama wangelijua, they would not have crucified, hawangemsurubisha Jesus Christ. Yesu Kristo. To them they thought, kwao walifikiri, if we crucify him, kwamba tukimsurubisha, we finish him. Sisi tunamwangamiza. Not knowing, bila kujua, he is the Lamb of God, kwamba yeye ni mwana that was slain Mungu, from the foundation of the world. Kutoka kuwekwa kwa misingi ya dunia. He came to die. Alikuja ili afe. Jesus came to die. Yesu alikuja ili afe. He says, I have come. Akasema nimekuja. Not to be served. Sio kutumikiwa. Okay. But to serve and to give my life as a ransom to many. Kama sadaka kwa wengi. Jesus knew that. Yesu alifahamu hayo. But the devil didn't know it. Lakini shetani hakufahamu. No! Hakujua. He thought oyo nengo uraga. Alifikiria huyu nitaua. This one I shall kill. Huyu nitaua. And when I kill, na nitakapo God's agenda is finished. Hakusudi na mpangilio meisha. His death was God's agenda. Kufa kwake haikuwa mpango. Kufa kwake ilikuwa agenda ya Mungu. Isaiah 53. Amina. For it has pleased the Lord to bruise him. Kwa sababu ilimpendeza Bwana akaweze kuchimbuliwa. But the devil never knew it. Lakini shetani hakufahamu. That by his death, lakini kwa kufa kwa, I am saved. Mimi nimeokolewa. By his stripes, kwa mapigo I am healed. Nimepona. By his blood, kwa damu I am set free. Nimewekwa huru. By his nakedness, kwa utu wake, I am dressed. Nimefu. By his poverty, kwa utu I am made rich. Nimefanya somebody tabi. Say amen. Tuaseme amina. Agonga jirani mwamshe mwambie neighbor. By the death of Jesus, I am made alive. Nimefanya by his nakedness, kwa I can wake. Dress well. Inaweza by his poverty, kwa I am made wake. Rich. By his stripes, kwa I am healed. Nimefona. Somebody say amen. Tuaseme amina. The devil never knew that. Shetani hakufahamu hayo. So, kwa hivyo, he brought out Goliath again. Mm-hmm.
After 40 days. Baada ya siku 40. Give me a man. Nipeni mtu. Because there are two tracks on a railway line. Kwa sababu kuna barabara mbili, kuna chuma mbili kwa reli. Have you ever seen them? Yeah, umeshaziona. They are parallel. Zinaambatana. They never meet. Hazipatani. In your life there are two tracks. Katika maisha yako kuna one is called faith. Moja ni ya imani. Another one is called fear. Na ingine ni ya hope. They are very close. Na ziko karibia. And they run parallel. Na zinaambatana. When you were in church, wakati uko kanisani, they are trying to put you on a faith track. Tunajaribu kukuweka katika ile ya imani. But the devil's business is to put you on the fear track. And some of you don't not even know when you have moved from faith. And you're going to fear. But that's why the pastor makes a conference like this. So we can kick you back. That's why you come here every Sunday. So that we can put you back. You come here for the prayer meeting. So that we can put you back. We send you to the cell meetings. So that we can put you back. Back. For without faith, it is impossible to please God. So for 40 days, Goliath has been shouting. Everybody is fearful, including the king. He has gone back to his palace. David arrives. He's not a soldier. Yes, he has just come to bring scones and cheese for his brothers. Yeah, amekuja kulete mkate na jibini na siagi na mayai ya kuchemusha. Amen. Na metungo. Amen. Sema tu metungo. Ameleta metungo. For his brothers. Kwa ndugu zake. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Are you getting the picture now? Je, unaelewa? And Goliath comes out. Na Goliath akaja. Give me a man. Nipeni mtu. Hey, give me a man. Nipeni mtu. And everybody runs away. Na kila mtu anatoka kimbia. Because of fear. Kwa sababu ya hofu. And David remains standing. Na Daudi akasimama, akabaki amesimama. And he looks at him. Na akamtazama. This is my next point. Hii ndio alama yangu inayofuata. And he says. Na akasema. Who is this uncircumcised Philistine? Nani huyu mfilisti asiyetahiriwa? Who has defied the armies of the living God? Anayedhihaki jeshi la Mungu aishie. Bishop Jimmy Kemani. Askofu, I want you to tell me now. Ningetaka uniambie sasa. When Samuel went to the house of Jesse. Wakati Samuel alienda katika nyumba ya Yesse. Did he go to anoint a shepherd or a king? Yeye alienda kumpaka mafuta mfalme ama mchungaji. He went to anoint a what? Alienda kumpaka nani? David arrives in the scene. Daudi anakuja with the anointing of the king. Na akiwa na mpako wa kifalme. Mind the right church. Niko katika kanisa ambalo sasa. He sees someone. Anaona mtu. Insulting the armies of Israel. Akidhihaki jeshi la Israeli. And the king. Na mfalme. Who was on the throne. Aliye katika kiti cha enzi. Amekimbia. He took charge. Akachukua usukani. When he says those words. Aliposema maneno haya. That's not a shepherd talking. Ha, huyu si mchunga kondoo anayenena. That is the commander in chief. Huyu ndiye amri jeshi. Who is talking now? Anayenena sasa. He's saying, who are you? Anasema wewe nani? To defy my armies. Udhihaki jeshi langu. I am the commander in chief. Mimi ndiye amri jeshi. Because Saul was still on the throne. Kwa sababu Sauli bado alikuwa. He had to be humble and say the armies of the Lord. Amen. Kwa sababu Sauli alikuwa bado ndiye anatawala, alinyenyekea kusema majeshi ya Bwana. Ya Bwana. Lakini ni kama alikuwa anasema haya ni majeshi yangu. Mm-hmm. Mimi ndio commander. Amri jeshi. Nyinyi mliona tu wakati Uhuru alitangazwa kuwa yeye ni president elect. Mm-hmm. Si mliona gari kibadilishwa? Mm. Mliona bendera kibadilishwa? Mm. Kwa sababu gani? Amri jeshi. Hata opozi wakaja kulalamika, oh, hajaapishwa bado akaambiwa, eh, hii kitu si ya kungoja kuapishwa. Mm-hmm. Saa hii anapewa briefing kama commander in chief in waiting. Nazungumzia mtu hapa saa hii. Nataka uelewe. Mm-hmm. Upako uliojua maisha yako. Mm-hmm. Am I in the right church here? Sio wa kitoto. Mm-hmm. Sio mvuvi tena. Mm-hmm. Ni upako wa kutamalaki. Amen. Ukiona hali yoyote ile, mm-hmm, zungumza kama mtawala. Amen. Wacha kutoa kasaudi kakubembeleza, mm-hmm, kasaudi kafifua. Zungumza na kila hali because, mm-hmm, as you go to transform communities and change lives, there are some situations you have got to take charge. Lazima uchukue usukani. Lazima utangaze nimefika. Mm-hmm. Yesu anasema as you enter any house, declare the kingdom of God has come. Heal the sick. Raise the dead. Cleanse the lepers. Hebu waponye walio na ukoma. Mind the right church here. Niko kanisa. Yeah?
Mgonge jirani mwambie usiende na uoga. Enda kama mfalme. Take charge. Chukua take mamlaka. Charge. Chukua mamlaka. You cannot change a situation you have not taken charge over. Badilisha hali bila kuchukua mamlaka. Take charge of that situation. Hebu chukua mamlaka ya ile hali. Daudi alisema hapana. Yaya ni majeshi yangu. Mimi ndio amri mkuu. Amri jeshi mkuu haya majeshi. Huwezi kuatukana na niko hapa. Kuja, I'll sort you out myself. Kama hakuna mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Amen. Akaambiwa na Sauli, wewe ni mto? Karibu baba askofu. Hebu njoo baba askofu. Baba askofu anakuwa mrefu kunishinda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Eh? Baba askofu huyu mimi ni futi 5 inchi 8. Nafikiri huyu mzee ni futi 6 na. Eh? 5 na 10. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna mtu wa futi 6 hapa? Wa urefu wa futi 6? Nani yule kuja haraka? Hebu njoo mchungaji, yeye atatusaidia. Haya, mwanaume wa futi 6 ndiye huyu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa inua mkono. Sasa Goliathi alikuwa anafika hapo. Goliathi alikuwa futi 9. Huyu ni futi 6. Goliathi alikuwa futi 9. Daudi anamtokea. Sauli anamwambia, "Wewe kimwana gike utakufa." Asante baba masiku mchungaji. Utaku? Huyu jamaa amekuwa akipigana vita tangu utoto wa? Wewe ni mto? Mtoto. This is my next point. Hiyo ndio alama ya inayofuatia. Namalizia. This is my next point. Alama inayofuatia. Daudi akamwambia Sauli. Mtumishi wako nimekuwa mchungaji wa kondoo. Simba akafanya makosa. Akaja akanyakua kondoo wangu mmoja. Nikamfuata, nikamwambia wangu hawaliwi na simba. Utakula wa babu yangu. Labda ulikula wa mjomba wangu. Amen. Labda ulikula kondoo wa ndugu, lakini wangu hautakula. Amen. Nikamnyang'anya kondoo, nikamwacha niondoke. Yule simba akawa mpumbavu kunifuata. Nikaweka kondoo kando, nikamshika kidevu. Nikamnyonga. Makosa yale yale yakafanywa na dubu. Akanifuata kula kondoo wangu. Pia naye nikamnyo. Akamwambia Sauli, yule Mungu. Aliyeniokoa. Kutokana na simba. Amen. Na dubu siku ile. Ataniokoa siku ya leo kutokana na hili huyu jamaa ambaye ananisumbua hapa. Somebody say amen. Tuseme amina. Kama utabadilisha maisha yako na kubadilisha jamii, tafuta katika maisha yako kuna ushuhuda. Amen. Vitu Mungu amekutendea. Na hawasikii pande hii. Hapa naona kuna upako. Amen. Unanisaidia. Tell your neighbor. Get some testimonies. Get some testimonies. Get some testimonies. Bwana asifiwe sana. Tafuta ushuhuda. Kile Bwana ametenda, kile Bwana amekufanyia, kikumbuke tena na ukitamke tena na ukitafakari tena na ukikariri tena. Somebody say amen. Amen. Kwa maana unaposhuhudia unatangaza hivi. Yes. If the Lord did it then, kama Bwana aliwafanyia, he shall do it now. Atanifanyia. If he did it that place, kama alifanya he mle, can do it here. Ataweza fanya hapa. Am I talking to the right person here? Jana, nena, if he did it for her, kama he can do it for me. Ataweza nifanyia. Somebody say amen. Tuseme amina. If he could do it in America, he can do it in Kenya. He can do it in Tanzania. Somebody Tanzania. Say amen. Mtu aseme amina. Shake your neighbor, tell your neighbor. If the Lord did it then, he can do it now. If he did it for you, he shall do for me. If he did it there, he shall do it here. Anaweza fanya sasa. Mwonyeshe Bible, mwonyeshe Bible. Mwambie neighbor, neighbor. Mwambie jirani. If he did it in these stories, he shall do it in my story. Kama alifanya hapa kwa hizi hadithi, anaweza fanya kwa yangu. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Tell your neighbor, get some testimonies here. Mwambie jirani. Get some testimonies here. Wewe unafikiri jirani yako nataka kuzia kimwambia Paulo na Sila waliomba Paulo hiyo haiwashtui. Yeye anajua wimbo. Wanaibaga hata kwa ba. Anataka umwambie si unanikumbuka? Nilikuwaga mlevi kama wewe. Amen. Unafikiri ni kwa nini niliacha pombe?
ni uwezo wa Kristo. Amen. Ushuhuda wako utabadilisha jirani yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Get some testimonies. Hebu tafuta ushuhuda. Some life testimonies. Ushuhuda unaoishi. Of what the Lord has done in your life. Ambayo Bwana amefanya maishani mwako. Let it encourage you. Hebu iweze kukutia moyo. And then finally. Na mwishowe. Declare. Tangaza. Where you are going. Mahali unakoenda. Tangaza lengo la maisha yako. Amen. Usiwe muoga. Mm-hmm. Ayubu anasema. Thou shalt decree a thing. Na utatangaza jambo. And it shall be established. Na itaenda kuwa. Kuna watu mnakuaga na uoga wa kutangaza. Daudi alimwangalia Goliath. Mnamkumbuka ule urefu tulionjwa na baba mchungaji hapa? Unakumbuka 49? Akamwambia leo hii. Kichwa chako na nyama za mwili wako italisha ndege wa angani. Goliath anasema, mimi ni mbwa. Unanitumia mtoto. Anakuja na fair. Unajua fair? So unajua maana ya fair? Unanitumia mtoto ana fair na fimbo. Kwani mimi ni mbwa? Lakini Daudi anasema leo he's declaring leo atangaza. Ndege wa angani wana chakula. Na si mimi, ni wewe. Makarioki bishop wetu alisema siku moja. Ilibidi ambia shetani kule Nakuru. Shetani, mimi na wewe hatukai nyumba moja. Lazima moja wetu ataha. Na sio mimi. Ni wewe unaha. Nataka watu manoki ya ina hiyo. Nataka manoki sampuli hiyo. Amen. Wakuambia shetani mimi sihami. Ni wewe unaha. Unahama. Hii nyumba ni ya. Ni yangu. Sita share na wewe. Amen. Hii wewe ndio unahama. Amen. Somebody say amen. Amen. Niliambia ladies wa kanisa watangaze in the air. Mzee wangu sita share na mwanamke mwingine kule Dandora. Mume wangu ni wangu peke yangu. Declare it. Acha kuwa muoga. Ati na bishop isipotokea je, ukinyamaza haitatokea. Mark chapter 8 verse 31. Hebu weka hapo juu naonyeshe kitu. I want to get out of you. I want to get out of here. Mark chapter 8 verse 31. Iweka hiyo maandiko hapo juu. Nisomeni watu wa Mungu inasemaje? Son of man must suffer many things and be elders by the elders and chief priests and teachers of the law that he must be killed. Then how does he declare? Rise again. But after? What shall happen? Itafanyika nini? He's declaring. Anatangaza. If you see me rejected, ukiona nimekataliwa, don't write me off. Ahe, usinipuuze. If you see me rejected, ukiona nimekataliwa, don't write me off. Usinipuuze ama usiniondoe. If you see me despised, ukiona niki, don't write me off. Usinione kama sipo. If you see me suffer, ukiona nateseka, don't write me off. Usiniondoe mbali. Even if you see me killed, ukiona nikiuawa, don't write me off. Hebu usinipuuze. Check for me after the third day. Hebu nitafute baada ya siku tatu. Because on the third day, kwa sababu baada ya siku tatu, me will rise again. Tena. He declared that 3 times in the book. Alitangaza haya mara tatu katika kitabu cha Mariko. Watanikataa. Watanitesa, watanipiga, wataniua, lakini hawatanimaliza. Siku ya tatu nitafufuka tena. Amen. Tangaza mpendwa. Amen. Kule unakoelekea. Tangaza sitakufa na ugonjwa huu sasa. Nitapona. Yes. Sitakufia nyumba ya extension. Nitajenga nyumba yangu. Amen. Amen. The right church here. Yeah, nitaishi kwangu. Somebody say amen. Amen. Lazima ufike mahali useme watu wakiona majanga yote yamekupata wasije akasema huyu amekwisha, haujaisha. Tangaza uendako. Amen. Sema mwambie jirani yako tangaza. Tangaza uendako. Declare where you are going. Tangaza uendako. Bwana asifiwe sana. Amen. Ili ukijikuta kwenye shimo unajua nitatoka. Ukijikuta kwenye nyumba ya Potifa unajua nitatoka. Ukijikuta gerezani unajua nitatoka. Paka
Yusufu alipovalishwa pete na mfalme Firauni akapewa kanzu ya mfalme akaambiwa gari lako litakuwa la tatu nyuma yangu hakuna mtu atainua hata kidole hapa Misri isipokuwa umempa ruhusa imagine ukitaka kuinua kidole unapiga simu kwa Joseph can I lift my finger read your Bible can I lift my naweza inua kidole changu that's what Pharaoh said nobody shall lift even a finger Firauni alivyosema without your permission hakuna atakayeinua kidole Joseph akajua hiyo ndio ndoto niliyoona katika nyumba ya baba yangu amen he declared it even before they threw him in the pit. Hata kabla ya kuwekwa kwenye shimo. I dare you today. Ninakuamuru. Start declaring how you are going. Uanze kutangaza unakoenda. Diposa nimesema. Kilichomua baba yako hakitakuua. Amen. Historia ya baba yako itakuwa story yako. Story ya mama yako sio story yako. Story ya kijijeni sio story yako. You are here to touch lives. Uko hapa kuguza transform maisha. The community. Kubadilisha jamii. Someone say people tell your neighbor. We are here to touch lives. Niko hapa transform kuguza and maisha. Change this community. Kubadilisha jamii. As we change our beliefs. Tunapobadilisha hali yetu. I declare this conference officially. Ninatangaza kongamano hili limefunguliwa kirasmi. Amen. I say I declare this conference officially open. I declare this conference officially open. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And together we say, Amen. And again we say, Amen.